Mimi naitwa Lawi Korir. Hiyo ni jina langu. Kuna baadhi ya watu wangu wa jamii ya Kalenjin huwa ananiambianga kusupport Raila ama kuenda kinyume na msimamo ya jamii ya Kalenjin, ni kusaliti jamii. Ati ni kufunja mila na desturi ya jamii ya Kalenjin. Mimi nataka niambie wasee wote wa jamii ya Kalenjin ambao wako sahihi ya kwamba mnatanganya jamii. Mnatanganya watu wetu. Uongozi wenye iko hapa sahihi. Yenye iko sahihi haikukua kwa wakati wa our ancestors. Uongozi yenye iko sahihi kwa kama ile ya zamani. Uongozi yenye ilikuwa kwa our ancestors haikukua contract ya 5 years. Haikukua ati mtu mwenye anataka uongozi anasema ati panga la pangeni laini ni wapie 50-50. Kumaanisha mnafanya unatumia mila yetu asamani kuharibu generation ya sahi. Mmesahau mila ya jamii yetu ambayo alikuwa anaongoza jamii. Mnakuta kuingiza mnaanza kutunga siasa. Naanza kutunga siasa kuwa kama mila. Kuunganisha mila na siasa ndio analeta uwachi na umwagaji wa damu katika jamhuri ya Kenya. Kwa sababu saa mshale kutumika ni sheria ya zamani ndio anatumika. Kufanya vita ni sheria ya zamani. Nawaomba viongozi ambaye ni wasee wa jamii ya Kalenjin aachane atenganishe mila na siasa ili Kenya yetu ikue Kenya ambaye tunachifunia sisi wote. Hiyo sheria ya zamani ilikuwa inatumika wakati tulikuwa na serikali kama jamii. Lakini saa hii serikali ni moja ambaye inastahili tuungane sisi wote kama jamii ya Kenya mzima. Tulete urafiki. Mambo na mila ya jamii ya Kalenjin inakuja saa ile tunaongea mambo na mahari, mambo na kuona. Mambo na kugawa vitu kwa familia na vitu kama hiyo, lakini sio siasa. State house si ya wakale. State house ni ya Wakenya mzima. State house si ya Wakikuyu, ni ya Wakenya wote. Naomba jamii ya Kalenjin muache kuunganisha siasa na mila yetu ya zamani. Nilisikia Sagawa wakisema kuna vitu tatu kwa wale waisi na waporaji na watu wa corruption. Mimi nataka nikuulize, if hawa viongozi ambao ni my MPs sahi Rift Valley wanasunguka wanaachiri akiwa kwa mashishi anatangaza ni nani alisomea walimu ni akiri hapa. TSC mliweka wapi? Mlipeleka TSC afanye kazi gani? Alafu saa hii viongozi ambaye ni wabunge wanasiasa ndio anaachiri wafanya kazi, anafanya kazi ambaye TSC angekuwa anafanya. Kama inawezekana mtuambie ulikuwa nalenga nani? Unataka kupeleka pinguni. Si corruptors, kwa sababu viongozi wako ambao anasukuka wewe ni corruptors wote, ni wakora. Mbona akawa Rift Valley peke yake ndio anasunguka akiachiri walimu? Kama umewaachisha kazi TSC, mpee sasa kila kiongozi MP sote wenyako hapo Kajai, wenyako Kisii, waendelee kuachiri watu kwa mashishi na kwa sherehe tofauti yenye iko. Niliona Rigathi Gachagua akiwa Kericho akaambia watu ati tunafanya barabara, tunafanyia barabara watu wenye hawakuenda maandamano. Mimi nataka nikuambia Rigathi Gachagua, Wakenya wote wanakata ushuru, analipa ushuru. Hii pesa si ya maumau. Sikia kutoka kwangu. Pesa si ya maumau. Ongea kwa lugha ambaye anaunganisha Wakenya wote. Msiongee kwa lugha ambaye mnakwara Wakenya wengine. Rigathi Gachagua.
nimesikia tena ukisema ati utasimamisha hii maongeo ambaye anaendelea anaendelea saa hii. Unasimamisha kama nani? Wewe ni nani? Ha? Mbona unakaa kama dio? Unakaa dio? Ha? Mbona usikaa kiongozi ambaye unasaunganisha Wakenya wote? Unaongea kama nani? Wenye alikuwa anaongea akasema wenye alikuwa anaamua waongee. Ulikuwa wapi wakati huo? Mbona usikusimamisha? Ulikuwa umelewa? Ha? Ulikuwa umekunywa pombe ama nini? Ha? Ni vyema utuambie. Ni vyema uongee maneno kwa lugha ambaye unaunganisha Wakenya wote. Yeah. Wachana na siasa ya pesa nani. Nilikuwa kwa Singisho. Nilikuwa Eldoret. Nilikuwa Eldoret. Na nilikaa siku tatu hata nilipost. Na sawana kwa Facebook mimi naitwa Lawi Korir. Na niliweza kugundua kwamba ukitaka governor wa Singisho County inabidi waambie Wanandi peeni mimi ukavana nitafukuza Wajaluo, Waluya na makabila yenye wako ya wenye wako kwa town. Mimi ndio nichukue fursa hii kuambia Wanandi. Wanandi wote wenye wako wasingishwe. Tujaribu kupunguza ile ujinga ya samani ya kusema hapa ni kwetu. Kila mtu aelewa kwamba kwenu ni mahali title deed hapa hapa hako imeisha, hapo ni full stop. Kama una title deed hapa hapa hako, ona mpaka ya title deed hapa hapa hako. Hapo ndio kwenu. Usitanganywe atunaambiwa nitakuwa alafu nitakuja kufanya hivi, nitafukuza wa Kikuyu wenye hapo Eldoret ati hapa itakuwa kwetu. Kwenu namna gani bwana? Hata mkitisha watu watoroke kwa uoga. Wenye ananunua ni wao wakora wenye anatumia nyinyi. Yes. Wewe ni maskini una pesa ya kununua shamba kwa pilot ya town. Yes. Na unafunguza investors. Wasungu sio wasienzi. Sio wasienzi. Amemaliza mambo na ukabila. Anapeleka nyinyi muende mchege nchi yao. Eh. Kama angekuwa na ukabila, amuke kuwa mnaenda huko. Sasa hivi unauza mashamba mnaenda nchi ya wasungu. Hiyo inchi ilichengwa kwa sababu ilichengwa mzuri kwa sababu ukabila haiko huko. Ni vyema tuelewa kwamba kwenu hata ukiuliza kwenu ni wapi, hata usiseme wasingishi, sema kwenu iko wasingishi kwa sababu kwenu si wasingishi wote. Kwenu ni mahali title deed ya babako iko, ni hapo tu ndio kwenu. Naomba Wakenya wenzangu tujaribu kuleta ushano pamoja, ama tujenge inchi yetu kwa kuungana pamoja. Unapata mnapea pressure viongozi wengine hapo mpaka anaanza kusanya anasanya machokora alafu afurahishe nyinyi, anaambia nyinyi hii ni Waluya, hii ni anapeba na malori anaanza kutupa ili mfurahie, ati Wanandi wafurahie. Hiyo ni nini kweli bwana? Mungu alituumba sisi wote, hata chokora aliumba na sisi wote tunashia Mungu moja bwana. Shida ni nini bwana? Hata Mjaluo akiuawa utapata nini? Akivuguta utapata nini? Akiogopa atoroke, wewe uko na uwezo wa kununua hiyo shamba? Nataka kuambia Wanandi tuache hiyo maneno ya kusema kwenu hapa ni kwetu, hapa ni nchi yetu. Kwenu ni mahali umenunua, na mtu yote mwenye amenunua shamba ako na haki ya kuishi, hata kama ni Mjaluo apate shamba hapo aishi. Sasa nini shida ni nini? Yes. Hakuna mwenye alikuja si dunia hii bwana, tuko ugenini na tutatoka kwa hii dunia. Shida yenu ni nini bwana? Tucheke nchi yetu na tulete ushirikiano na mandugu zetu wote wenye wako Kenya hii. Wakenya wote tunaomba Mungu mmoja, naomba tu Wanandi. Nasikia hata wengine anasema ameanza kusema ati anasema ati wakitigis mwisho wao ni Kipchorian, ati ni mtu wa Kipchorian. Shida ni nini bwana? Kama kuna wenye alikuja hapa akanunua shamba, sasa kuna nini? Title deed ndio anaonyesha kwamba shamba ni ya nani? Tuwaje na hiyo vitu mingi. Na mama anakusema tutafute kimping. Kimping ni Mungu. Tunaweza chakua watu wengine, sisi lazima akiwa wakale jipe yao. Na ni haya tu.